Embrace team chairperson Rachel Shebesh has lamented that the majority of Jubilee women legislators have refused to join the movement. Shebesh said the women in Embrace are President Uhuru Kenyatta's supporters, but there are very few from the Jubilee, adding that the movement is dominated by women from the ODM. The Embrace group has come under criticism from rival group Inua Mama Jenga Taifa and Akandara MP Alice Waome as support of the Deputy President William Ruto. Team Embrace brings together elected women leaders who support the handshake between President Uhuru Kenyatta and opposition chief Raila Odinga. Embrace is seen to support handshake, while Inua Mama Jenga Taifa is seen to lean towards Deputy President William Ruto. Sina mwingine mbele wala nyuma. Nimefurahi. Nimefurahi vile umetupenda na umependa Embrace. Embrace wale wa mama wa kwa Embrace ni wa mama wa Uhuru Muigai Kenyatta. Saa zingine tunakaanga tunaona kama tuko peke yetu. Sisi ambao tuko Embrace mrengo ya Uhuru ni wachache sana. Lakini wanasa wote wa Raila wako kwa Embrace. Tunakuanga na ka problem hapo. No. Sisi kwa Embrace, Jubilee, ya Uhuru tuko chache. Hiyo ingine yote, inakuanga pande ya ingine ambayo sitaki kuongea. Lakini leo, ile kazi umenipatia, jenu. Umenipatia nguvu ata katika Embrace. Amen. Because nitaambia Embrace, kwamba vijana wetu, wanatushikilia kabisa. Na sisi hatuitishangi pesa. Hatuna kujipiga kifua. Tunajua ile kazi tunafanya, na kazi ni simple. Kazi ya Uhuru Muigai Kenyatta. Acha mama, nataka kukuambia historia mama angu atameongea ni ya kitambo. Tunaangalia ile iko sahihi na tunajipanga wapi mbele. Na ndio sababu niko kwa mahali ya kupangia wa mama na vijana. Vijana wako wale wanakusikia. We can change their lives. Bila kipindi, bila mambo mingi, kuchukua tu kijana mahali yuko, tumjenge kama serikali, apate biashara yake. Naangalia familia yake. Nini ingine watu wanataka? Kuna. Lakini pia, ukipata pesa yenyu ya serikali ambayo ni ya kujijenga na mjenge familia, mkumbuke kuna mtu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta ambayo anapenda, na obsession yake ni kuacha Kenya hii ikiwa imeshikana. Uhuru hataki kuimagine kuna siku sisi kama watu wa Mount Kenya tutaingia mahali tukufuwe. Hata kusikia hiyo kitu. Ama kuna mahali tutaenda tukose kufanya biashara kwa sababu sisi tunaitwa nini? Mount Kenya. Na ndio sababu alishikana Raila. Na tusiwahi puuza strength ya Raila. Do not. Because Raila alipata nusu ya hii country. Peke yake na hakuwa na pesa yeye hapo wa serikali. Lakini alisumbua ni makatiba. Uhuru akishikana na Raila si mjinga. Na Uhuru alisema legacy yake anataka iwe big four. Manyumba ya watu agogwa nunue nyumba. Huyo anauzaga githeri dandora. Lakini na housing ya Uhuru utanunua nyumba. Nema anataka job ya kijana. Anataka NHIF kila mtu achukue awe safe in terms of health. Na anataka tukuuze hii country mambo ya chakula, tusikose chakula. Nema hiyo ndiyo big four ya Uhuru. Lakini kwa sababu hii kelele inaendelea, watu wataelewi big four ni nini. Watu waelewe wanaweza pata nyumba, wanaweza pata insurance, waende hospitali bila kusumbuliwa. Hawasikii kwa sababu ya nini? Kelele. Mimi nakuomba chairman, mimi niko na wamama, wewe ndio kwa vijana. Twende mtu mmoja kabisa. Mtawachukua mmoja kwa mmoja. Thank you. Because mimi Uhuru tumeongea na Uhuru miaka mingi tangu atake 2013, tuanzie 2013, wacha 2017. Mpango yake ilikuwa kushikilia vijana wetu, especially wa Mount Kenya, watoke kwa pombe, wawe watu productive.
wasiwe wanatafuta namna huko nje, because wakitafuta namna huko nje wataingia kwa mali ambayo sio mzuri. That is the call of Uhuru Kenyatta. Na leo umenipatia opportunity ya kufanya hiyo kazi bila wasiwasi. All I can say is thank you. Thank you so much. And I appreciate and I am humbled. Hata sijui niseme nini. Siwezi sema kitu kingine. Except vijana. Si nimepatiwa kazi? Ndio. Mtanisikia? Kabisa. Mtanifuata? Kabisa. Mtanielewa? Kabisa. Mungu awabariki. Reporting for the Kenya Digital News, my name is John Matava.